Wote tuseme baba, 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 wote. Bado, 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 bado. Vas. Nataka tuseme kwa sababu ya mama Martha sasa. Sema mama Martha, mama Martha, mama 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 Martha, mama. Leo tunahitimisha kinachofuata, wote tunaenda kupiga kura, si ndio? Tunapiga kura kwa nani? Shindi kwa nani? Tunampigia kura nani? Wanaosema watampigia kura weka ngumi juu, alafu pia ngumi kushoto, kulia, kushoto, kushoto, kushoto. That's what you have. Wewe tunakanyaga, kanyaga kama pigo za nafiki, kanyaga kama mbea si rafiki, kanyaga kama fisi ana akolesha kwa